Hai, tugeukie kisa cha wizi wa pesa. Wanaume watatu waliojifanya kuwa maafisa wa polisi waliiba shilingi milioni 72 za benki ya Standard Chartered katika mtaa wa Nairobi West mapema leo. Washukiwa walijifanya kusindikiza gari la kampuni la G4S lililobeba pesa hizo kuelekea katika mtambo wa kutolea pesa ATM. Kulingana na taarifa iliyoandikishwa katika kituo cha polisi cha Langata, wanaume hao watatu matapeli walikuwa miongoni mwa msafara wa maafisa wengine watano wa G4S. Pesa hizo zilikuwa katika makao makuu ya G4S katika barabara ya Witu, zilifaa kufikishwa katika mtambo wa ATM ulioko Nairobi West. Aidha, maafisa wa G4S waliandikisha taarifa kwamba polisi matapeli hao waliovamia pindi tu walipopata nywila maarufu password ya kufungua ATM na kisha kutoweka na pesa zote zilizokuwa zimewekwa kwenye mabegi 13. Hamna ambaye amekamatwa hadi sasa.